الحمد لله رب العالمين الذي نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم وارضى عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين والتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. لم يقطع رسول الله: أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، وزنگو إسلام، بعدكم شكور من عزيم سبحانه وتعالى أكتكي رحمة من ديم تميت محمد صلى الله عليه وسلم. أكبر الله سبحانه وتعالى أورزي الصحابة ومن محمد صلى الله عليه وسلم نوال تابعين أو نوال تابعين تابع تابعين أسيبيت كمومة من يسمو الله سبحانه وتعالى أتجالي تومي ونغني ماو أقول لك خافك من دواك بقت في القيامة. اللهم آمين. Kwanza nikiwasalimia maamkizi ya kisalamu kisema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kisha tunaendelea kukumbushana katika kipengele cha pili ambacho ni msingi wa dini, nacho ni maarifatu nabii, kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na lengo langu ni kumjua imani, namna ya kuimani, yaani kwa lengo ya kihistoria, ila naenda kwa lengo ya kiimani, yanatupaswa sisi kuamini kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kuamini ni wajibu na ndiyo aqida, na ndiyo maana shahada haitimii hadi utimize shuhudia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipomteua mjumbe wake mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na kumjalia kuwa mtume wetu, kwanza alimsifu akisema kwamba kama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin, hatukukutuma isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Kwani ujio wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni rehma, alama rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi waja wake. Aukumbusha umuhimu wa hii rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unakumbuka Mwenyezi Mungu
alipotutoa kwa mgongo, walipotuleta wakatuhadhirisha au wakatuweka kama wazima, wakati ule kutoka kwa mgongo wetu wa baba yetu Adamu alayhi salam, kisha akachukua mithaq, ahdi, diana, kataba, akatuambia lastu birabbikum, mimi sio mola wenu. Tukasema naam, wewe ndio mola wetu, shahidna kwa shahidi hiyo. Ndipo shahidi ilikuwa inatosha hiyo hiyo tu kwamba ni hujja siku ya kiyama kuhukumu bila kutuma mtume wala kitabu, lakini kwa rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala alituletea mitume, letea kitabu ili tuwe na hoja, lakini sio sababu tuwe na hoja, kwa sababu hoja tangia mwanzo ilikuwa haipo, kwa sababu tumesha kula mkataba sote, mimi wewe na nani na watu kadhaa siku ya kiyama. Sote tulishahidia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mola pekee yake asiye kuabudiwa, hakuna mola mwingine. Tukitazama kwamba tunasema kwamba ni kwa sababu ya kukata hoja tu, tumetizama mtazamo usiokamilika, tumetizama mtazamo ambao ni mdogo sana. Yani ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana kitabu chake alikifungua kasema bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ani ni rehma Allah subhanahu wa ta'ala, ni rehma katupanini rehma, na alipotuumba amejalia rehma zake, yani zizagae kati yetu. Sasa kumtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwetu ilikuwa ni rehma. Sasa wewe ukimjua mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nizali yeye ni rehma kutoka kwa Allah, ulikuwa unapasha kumpenda zaidi na zaidi, ukijua kwamba ni rehma ya Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni rehma. Sasa hii rehma tunafaidika nayo vipi? Na bila shaka kila mtu anajua kwa kufuata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, amri za Allah kumtii, pia na kumtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haiwezekana kwamba ukimtii Allah subhanahu wa ta'ala kama mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaleta amri, maana yake ni kuleta tu amri kisha naye haumtii, hapo haijatosheleza imani yako. Yaani imani yako itakamilika pindi pale umeijua hii rehma na umeipenda, na wewe unakuwa mtiifu kwa mtu Muhammad sallallahu alayhi. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا, mtu ambaye atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Maana kumtii Allah bila kumtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ta'ala hamna hiyo nuksani, au kumtii mtume Muhammad sallallahu alayhi bila kumtii Allah subhanahu wa ta'ala hiyo ta'ala haipo. Lakini taa inakuja pale imekamilika pembe zote mbili, kumtii Allah na kumtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha, sasa akatuamrisha. Siku moja Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu alikuta kuna wanawake wanaunganisha nywele, kwa sababu hizi tunazita hizo ya kuunganisha, kwa sababu kuna mabeshi sio na nini yote wanaunganisha. Akasema kwamba ana yani alimlani kwamba vipi, unasema? Akasema kwa nini timlani mtu ambaye aliyeniwa na Mungu, aliyeniwa na Mungu? Akawa mama mmoja anahifadhi Qur'an, akasema Sheikh Abdullah bwana, mimi ninahifadhi Qur'an mjalladi mpaka mjalladi, kijalidi na ni katasi ya kwanza mpaka ya mwisho.
Naona hiyo aya au amri ya Mungu inasema kwamba watu wa kuunganisha nywele wamelaaniwa. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, in kunti qara'tihi faqad wajadtihi, ikiwa ukweli wewe umeisoma Qur'ani basi umeipata, hiyo aya umeipata ipo. Kaambia hii, akamwambia alam taqra'i qawla Allah subhanahu wa ta'ala wama atakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, au kusema au kusoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema yale atakayokuleteeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yachukueni, na yale atakayokukatazeni basi jitenge mbali naye, usisome yakisoma. Akasema nilimsikia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akisema, Mwenyezi Mungu kawalani wenye kuunganisha nywele, yule mwenye kuunganisha na mwenye kuunganishiwa, wote wamelaaniwa. Yaani maana yake hii, sisi tumekuwa kuona, uangalie zile uzito wa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, uone kwamba ni amri, amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Imam Shafi rahimahullah katika kitabu chake Ar-Risala alizungumza akasema kwamba ukimtii Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala basi umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Utii amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamtii Mtume kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, nataka kwanza utizame kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, umtizame kwamba ni faraja, tizama kwamba ni rehma kutoka kwa Allah. Yaumbe na yaumbe Sayyidu Abdullah ibn Abd al-Muttalib, mama yake Amina, naam, ili Allah kamchagua akamtuma kwetu kuwa ni rehma. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema o Muhammad, waambie ikiwa kweli nyinyi, kusema kweli nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusamehe dhambi zenu, ahuwa ghafuru rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye huruma na mwenye kusamehe. Yaani maana yake, ikiwa sharti ya mapenzi ya Allah ya wewe kujua kwamba unampenda Allah, lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukitaka kujua sharti kama wewe umpende Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue ni kwa hiyo, kwa kukataa kufuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi umpende Allah, unaweza ukasema unampenda utakavyoamua, lakini hapo sivyo. Na ingine hadithi Al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba mja hata jikurubisha kwangu kitu chochote ambacho mimi nakipenda kuliko yale maamrisho niliyomwamrisha, mja wangu ataendelea nafanya sunna mpaka nitampenda. Yaani wewe ukienda unafanya sunna anakupenda, ukitaka kujikurubisha kwenye kitu ambacho Allah anapenda amri zake, na ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akupende, basi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna hizo ambazo tunakimbia, hiyo ni sunna bwana, maana hiyo ni sunna. Ama zali sunna ni kitu cha kupuuziwa, hiyo zali sunna ni kitu ambacho hakina umuhimu, na kina umuhimu zaidi sana. Haupende Allah akupende? Naam, ila mtu anataka apende, na hususan kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alaika bi sunnati rasulihi, we shikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah atakupenda. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akatuwea mwongozo, yani katuwea mwongozo na kiongozi, akatuwekea mwongozo
na kiongozi, na kisha na pia akatufundisha namna ya kuongoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja, Allah alimtuma ni rehema, akamtuma katuletea uongozi, na yeye pia akawa ni kiongozi, kisha akatuongoza kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani manake ukitaka kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtii mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an-nabiy al-ummi, mtume tumetumiwa, hasomi wala hajikuandika. Allah subhanahu wa ta'ala ni rehema kwa chasa, ukitaka kufika kwa Allah, ukitaka kuwa karibu na Allah, fuata sunna zake. Na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hakuja basi kutuongoza tu, hapana, na kutuokoa, akatuonyesha njia mbaya, hadharisha, na akatuwea kiongozi sio wa kufuata uongofu tu, akatuwea kiongozi wa kutuonyesha ni namna gani ya kutoka kunako hiyo fasi mbaya, kujitenga na hayo mabaya. Sawa kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sikuacha kitu ambacho kitakacho kurudisha kwa Allah isipokuwa nimekufikishieni. Maanake kitu chochote kitupeleka kwa Allah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufikishia, alitufundisha. Na akasema kama na sikuacha kitu chochote cha kuwapelekeni mbali na Allah isipokuwa nimekutahadharisheni kwacho. Yani katutahadharisha kitu chochote kutupeleka mbali na Allah, kisha akatufundisha kubaki pembeni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtume anahakikisha tuwe karibu na Allah na tusitoke hapo. Sasa sisi ndio tunachagua sasa, ukiamua kutoka ukienda basi shauri yako, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azimio ameifanya maisha yake yote, kwa sababu alikuwa ni rehema, alikuwa ni mwongozo, na alikuwa ni kiongozi, na alikuwa ni mwalimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mwalimu wetu tunamwangalia vipi? Mwalimu wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapomwangalia, namba moja, mitume wote wanakuaga na sifa zao, kuna sifa zao ambazo au ni haki zao ambazo haki hizo zinapewa wao, wanazo, lazima uzijue, ambao tunazitaka ni haki za mitume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazo. Sasa lazima kwanza ukitaka kumjua, sio umjue kwa Muhammad mtoto wa Abdullah kama unamjua wengine Muhammad mtoto wa Abdullah. Unamjua huyu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam kwa kumjua na sifa zake hizi. Kwanza sifa za mitume, sifatu rusul wal anbiya alwajibatu fi haqqihim, hii yani sifa za mitume ambazo ni wajibu katika haki zao wewe na mimi, ni haki zao kuwa hizo sifa tu wasifu nazo kwazo. Tukiwataja tunawataja hizo sifa kwazo, tukiwafuata tunawafuata na hizo sifa kwa hizo sifa hizo hizo kwao kwazo. Yani ukitaka kuwatizama kinyume na hizo sifa umekosea, kwa sababu hiyo ni haki zao na ni haki ambazo wanapaswa kupewa. Usho umsie na sifa ya mtu mwingine uimpe yeye, hapana. Yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko na sifa ambazo sifa za mitume. Na sifa yake ya kwanza as-sidq, as-sidq, kuwa ni mkweli. Kwa unakuta yani Abdullah ibn Mas'ud, iko hadithi
hata katika arobaini nao wimo anasema kwamba yani na kwa hadithi عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق. أنا ثم قام عبد الله بن عمر يعني عبد الله بن مسعود أنا ثم قام علي تولزام تومي والله سبحانه وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم نائم مكويل واو سمكويل بس سمكويل يدي مكويل واو يندون ما يوم موجة ndio unapaswa kujua kwamba sende pia ni ukweli. Sasa na ukweli ni vipi? Mara nyingine watu wanasema ni mkweli bwana, ni mkweli bwana, alafu kisha kama ni mkweli kisha unapinga nini hadithi yake? Sasa huo ukweli umezungumza ni ukweli wa ukweli au ni ukweli wa kuimba au ukweli wa uongo unafiki au ukweli gani? Na ndio maana mara nyingine sisi tunapaswa kuwa tuna tahadhari. Mfano wewe ukiona hadithi imekuja ni sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sahihi, basi hapo unabidi uchunge, shike, yani shika adabu zako pale, unakaa unatulia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukileta utofu wa adabu kusema maneno ambayo hayastahili, basi umemvulia adabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio umekwambia hadithi umesoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum. Msiinue sauti zenu kwake. Maana walikuwa wanakuja bila Muhammad, toka nje bwana, sinive wanampokea. Eh? Walipokuwa wanafoka. Umeona bwana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mrahimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaona haya. Anaonea haya, anakuwa mrahimu, anaonea huruma. Wanamuita kwa yani hazungumzi, hasemi kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akateremsha ya ayuha alladhina amanu, alizungumza anasema innal ladhina ya'udun aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa lahum maghfiratun wa ajrun kareem. Kwa hakika wanaoteremsha sauti zao mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio Mwenyezi Mungu amezisafisha nyoyo zao na ucha Mungu. Kasafisha nyoyo zao na nini? Na ucha Mungu. Hao watakuwa na maghfira, msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malipo au ujira uliokuwa mkubwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. قالوا وانا يتجه إيه محمد وانا متيه وكوين وانا يتجه الله سبحانه وتعالى يسمى أكثرهم لا يعقلون وسمام منتم من يعكين ونفهم كوانا كيفزي شاء الله سبحانه وتعالى يكتو شليز وكوانا كوانا katika watoto wote wa Adam wote Allah kamchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kiongozi wa umma wote, mweupe, mweusi, sijui mchina, sijui nani, yellow, mblue, mtu gani, wote kuwa utakavyokuwa zamkuma na majini yote fateni. Hakuna mtu amepeshapoko hicho hicho, inakutosheleza hiyo kuisikia tu. Ndio maana unapaswa kuwa na adabu. Adabu Malik rahimahullah wakati alikuwa anafundisha hadithi, wakija watu wanaambia msiinue sauti juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndugu yangu wakati huo Mtume Muhammad hayupo, lakini hadithi zake zipo zilizokuwa sahihi, zinatoka hadithi sahihi. Sheikh ikiwa haujui, sio uanze kuleta unaparakana unakwenda huko, nileta bwana wewe, toka bwana waye, umetoa wapi hayo? Sheikh kama hujui, kaa kimya, na ukiwa unajua zungumza katika usulubu mzuri, kwa sababu hapa unazungumzia qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kazungumza kasema mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume ambayo ametuma kwetu ni rahma, mtume ambayo kwetu ni mtume ambayo
ambaye ni kutubainishia aliyeteremshwa, mtume ambaye alikuja ambaye ni kutuongoza, mtume ambaye alikuja ni kutupeleka kwa Allah, kutupeleka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, mtume ambaye amekuja amekutukokota tusimamishe hizo njia za kwenda mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, anatupeleka. Yani ikawa maisha yake yote, raha zake zote, vitu vyake vyote ni kwa ajili ya hiyo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Hujurat katika ayuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un 'alim. Enyi mlioamini, msitangulie mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sio ulete rai zako, maana sisi tunakuja watu, nimesoma chuo kikuu na university, sisi na kazi zimekuwa nyingi, sisi na hivi basi na rai zangu nazungumza. Pana rasuli wacha unaleta rai zako. Qala Allahu ta'ala, unaleta rai zako, unaleta ni fikra zangu, watu wamesoma hivi, inakwenda hivi kisayansi, inakuja hivi, kinarudi kile hivi. Wewe baba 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 baba, hivi sayansi wanachuoni wanapotea, wanabadilika kila siku, unawaanza hivi kesho wanabadilisha baba. Lakini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya maneno ya kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayabadiliki kamwe mpaka kiyama kitashuka. Maneno hayabadiliki shekhi. Na ukweli ukitaka kujua, al-ilmu kama qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-ilmu qala Allah wa qala ar-rasul, hadha huwa al-ilm. Ukitaka ilmu, qala Allah wa qala ar-rasul, hiyo ni elimu. Ama vingine vingine ni maarifa. Kujitahidi, mtu anafanya experience yake, anakwenda hivi, anarudi hivi, amepata hiki, alafu kesho mtu anapata, oh, nimekiona hivi, kuna kibaya, kumbe kana sio hivi, kinakuja hivi, oh, jamaa alikuwa na sadi faida, naona kuna madhara fulani, lakini qala Allah qala ar-rasul, sheikh mepanda teremka, mtu atafanya ndio apanda na teremka, sema eh, lakini ni kweli atarudi tu pale mwisho. Kama sio huyu wajukuu zake watakuja, ule alikuwa roho hapa ndio imekuwa sawa sawa. Basi lazima umjue kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bisidqi, kwamba ni msema ukweli. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Najm anasema, wa ma yantiqu 'anil hawa, hazungumzi kwa matananimu. Yani kwa sababu anataka kuzungumza, au kuna watu wengi anataka kuonekana kani anajua kuzungumza kwenye public bwana, ana speeches bi ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hazungumzi kwa matamanivu ya nafsi, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi nisema mkweli. Na kuna wakati mwingine kwa sababu napaswa kupangusha sababu inafikaga mara nyingine inatufikia watu wengi sana, na hususan watu sikuwa tumekuona na kitu kinaitwa taasubu ya madhhab. Wakati kuna mtu tunapaswa taasubu ya madhhab, anashindwa kujua kama maimamu wote walikuwa ni kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inakuja hadithi, ikifika hadithi anakuambia bwana shekhe, shekhe wangu kasema hivi, mwalimu wangu kasema hivi, shekhe wangu kasema hivi, mwalimu wangu kasema hivi. Qala ar-rasul, unasema shekhe wangu mwalimu wangu? Haijawezekana siku kamwe hata mara moja. Inakuja hadithi mbili, unajua ni hadithi sahihi. Kama pana sisi wewe katika madhehebu tunapaswa tunafanya hivi. Ala hila hila ma. Sheikh, hiyo shei wewe ukipata hadithi sahihi unakuwa ni mlaini. Unakuwa mlaini. Zaidi ya nani ya zaidi ya bumba, zaidi ya nani ya nani ya uwe mlaini zaidi ya maji. Uwe mlaini kuliko hata nani nani wanaitaga nani fadhili imekandwa hii, kama ni wanaitaga nini nimeshasahau, hata nini kukandwa hii imeshakandwa kama ndazi. Unakuwa mpesi kama vile unakunjika shekhe, unakunjuka, umekunjika kunjuka, ulikuwa hivi umepinda unanyooka, unakuwa mlaini. Ukisikia qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe unakuwa unarejea mwanzo. Kwa mfano zama sahaba ridwanullahi alaihi vile walikuwa wanaheshimia kauli ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baadhi ambayo tunamjua kila mtu, hakuna mwislamu yoyote yule isipokuwa na mapenzi kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar radhiyallahu anhu kama vile alivyozungumza Ali, la yabghidhuhu ila al-munafiq, hakuna ambaye anakuwa na chuki na Umar isipokuwa ni mnafiq. Basi ukijikuta unampenda Umar, basi ni mnafiki. Ukampenda Umar, basi ni mnafiki. Umeona bwana? Sasa Umar radhiyallahu anhu alitoa rai, akalipata hadithi, hadithi ya Mtume anasema kwamba
mtu akimkata mkono yani fidia yake nani ngamia 50, unakata mkono vidole vitano mkono shangamirine fidia ni 50. Ndio akafanya jitihadi yake, kwa hana hadithi nyingine. Kafanya jitihadi yake, kaona hiki kidole gumba hiki, hiki kwa sababu ndio kina nguvu, chote kinafanya kazi ni 15, na hiki na nini 10, na hiki cha katikati 10 na ngazi 15, na hii 10 na hii 8. Akazigawa kutokana na faida tunao unufaika kwa hivi vidole. Alipokuwa ameshotea fatwa imeanza kutumika, mwingine akaja akasema bado nakuwa namna haya. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kila kidole ni ngamia 10. Alipoambiwa Umar, Amir al-Mu'minin, kiongozi mwenye nguvu, mwenye sulta, Umar anakwambia idha takallama sami'a, akizungumza anasikilizwa, kwa sababu yeye umbile lake kumkusimama tu, Umar kusimama tu. Umar radiyallahu anhu kwanza unamheshimia, umelazimika kumheshimia, umelazimika kumheshimia wewe mwenyewe, unailazimu nafsi yako kumheshimia. Lakini alipoisikia hakuanza, unaona bwana, sijui kwenda akwambia badilisheni kila kidole ni ngapi, ngamia 10, anavunja. Kwa sababu gani? Amepata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini sisi nakuja na hadithi, huenda kuna mtu alitupa hadithi ilikuwa dhaifu, wakati labda kwa tuna elimu tukaichukua tukaanza kuifanyia kazi. Tumeshaizoea mtu anatetea nyingine hadithi ilikuwa sahihi ambayo inapinga yale tunayoyafanya, tunaanza haye, unaona bwana huyu mtu ni hivi sasa, oh bwana hivi na hivi. Sasa wanakuwa tunamwita huyo ndio mtu wa bid'a. Sasa tunafikiri bid'a ni mtu ameleta kitu chenye tukoe kusikiaga ndio kinakuwa ni bid'a. Unaona ndio hii hivi na tafsiri wa Sheikh. Lakini unakuwa wewe bimlai, ukisikia mtume kasema basi tayari wewe unageuka. So ukae bana, mashehe wangu na mababu zangu, utakuta kunde kuna zunzile kauli za makafiri wanakuwa inna wajadna aba'ana kadhalika yafalun, tunakuta baba zetu wanafanya hivi na tunafanya hivi. Sio hivyo shekhe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mkweli, na anapozungumza neno likiwa liko kinyume na matamanivu yako, unatupa matamanivu yako hata kama unafaidika. Sifa ya kwanza asidqi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni msema ukweli. Na sifa ya pili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al-amana, ni mtu ambaye anaaminika. Ukimpa amana imesalimika, utamkuta pale. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza alimfanya kuwa ni aminuhu fi dunya, yani ni mwaminifu, akamwaminia, akampa amana ya watu wake waaminifu duniani. Allah subhanahu wa ta'ala, sisi sisi na wewe tumefuata mafunzo yake na akatufundisha, na mafundisho yake ni amana kwetu. Baba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuvunja amana yoyote, ni kupoteza amana ya mtu yoyote. Maana yake maneno yake anayazungumza ni ukweli, maneno ya Allah ni ukweli, yani aliyofukisha yale aliyosikia yote kayafikisha, na yale aliyeamrishwa kuyafundisha yote aliyafundisha, na yale aliyeamrishwa kubainisha yote aliyabainisha, alifikisha amana. Na makafiri kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanya washuhudilie wao kwa wao, kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajasema inni rasulullahi ilaikum, kabla hajasema kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwao, bado hajaambia Makuraishi wa Makka, kwanza wao wenyewe kwa tabia zake za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakampa jina, wakamwita as-sadiqul amin. Basi ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe haumpi hii sifa yake kwamba ni as-sadiq alafu al-amin,
makafiri walishaimpa ndugu yangu Muislamu. Sasa itakuwa sembuse, wewe unamfuata baba, wewe ukiwa unamfuata wewe ndio unakuwa wa kwanza kuanza kusisitiza na kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-amin, maneno yake hadithi ikiwa sahih, ala rasi wa aini juu ya kichwa baba, unachukua unasema sam'an wa ta'a, na unaacha na ile mambo ya porojo porojo. Watu wanaendaga sijui wanapeteka kwenye mgahawa, sijui kwenye wapi, sijui kwenye kijiwe, sijui kwenye kinini, wanazungumza mpaka wanaanza kuzungumza wakuta wa hadithi, bwana tolee huko bwana, hadi mambo ulikuwa unapaswa kusimamisha haya mambo, ukifanya hivyo unakosa heshima ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sifa ya tatu, alfitana, mitume wakuaga na hiyo, mitume wote ni watu ambao wako na akili, ni watu ambao wako na akili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam au mitume hawana sifa ya kuwa na hii utafikiri ni mazezeze, hakuna. Yani wana akili, Allah aliwapa akili, tafikiria kama vile washaliwa kwambeti akili zake zina akili, yani akili za mitume ziko na akili, na Allah subhanahu wa ta'ala naam akazitengeneza zikatengenezeka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mtu mwenye akili. Sasa sio uje kuneteti kwa sababu tukule wakati ulikuwa kwenye university, hizi ndio ziko tumesoma na kuambia tumeviona, tunatizama vile mtu alianza kuwa sijui ni nini, ni apps alikuwa sijui ni hiki kigorila, mpaka amekuja sheikh, unaona inakwenda, hiyo ndio evolution sheikh. Mkope Mungu yale mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alitufikishia yana akili ndani yake, hakuna mtu atakuwa na akili kama yeye. Yale tulifikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema anzalahu bi'ilmi, aliteremsha kwa ilmu yake, kisha akampa na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilmu ambayo mimi na wewe na watu wote hatuna. Ndio unapasha kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sifa zake namba moja, as-sidiq, bis-sidiq, kwamba ni msema ukweli. Kwa hiyo usimshakie kwa hadithi kisha kuwa sahihi, ikisha kuwa sahihi hadithi imejua ni sahihi, ndugu yangu Muislamu, hapana budi kuvunja maringo yako na nini na ushupavu wako na ukakamavu wako, pata hadithi kwa sababu ni mkweli. Namba mbili, am al-amana, kila kitu umetufikishia, usilete kitu kingine, kwa sababu mtume kafikisha amana yote kapewa na Mungu, atufikishie kwetu, kafikisha yote yale ambayo yanahitajika sisi kuyajua, hakubakhilia siku hata kimoja, wala kitu hata kimoja, na yote alifikisha, na yale ambayo ya kuweza kutuondoa katika shari yote alitufikishia na katutahadharisha. Kwa hiyo ambaye usije ukaleta mambo mengine ukafikiri wewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufikisha amana. Amana alifikisha, ana amana ya kufikisha ujumbe alifikisha, amana ya kuwa msemo kule alifikisha, amana ya kuwa vitu vya watu wanaviheshimia na amana ukifikisha na rudisha, ilitokea yote mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walfitana, na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye akili. Hawa wanasema sijui ni intelligent, sijui kama ni intelligent, kani watu vile tutakuwa ni akili ndio hivi. Wa tablighi fi haqqi ar-rusul khassa, na kufikisha kwa mitume, hiyo ni sifa ambayo ilikuwa khassa, lazima wanafikisha kwa manabii, kama baadhi ya wanachuoni katika nani madhhab al-jumhur wanakwambia kama manabii ghair ma'murina bitabligh, hawakuamrishwa kufikisha, lakini wanafikisha, japokuwa sio amri, lakini wanafikisha. Sasa hizo ni sifa ambazo kwa jina mitume wote. Sasa kabla tuende kwa kidogo, tutizame na sifa ambazo ziko mustahili
ambazo haifai mimi na wewe kuwapa mitume. Sifa hizo وصفات المستحيلة في حقهم أضداد واجبة وهي يعني صفة مازو لمستحيل حيمكنيكي حيوزكاني كزيفة بتومة كوانزا نسوف لزمازكو كنيمة نزيلة يا كوانزا الكذب وونغو حقونا سكو حتى مجرد محمد صلى الله عليه وسلم لزمونزا وونغو حقونا سكو حتى مجرد akuhakikishia huo ufahamu. Wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha mama yetu alipomuuliza mimi na Khadija, Mungu Allah alikubadilishia mke zaidi ya Khadija, akamwambia ni afadha Allah hajanipa mke zaidi ya Khadija. Khadija alikuwa yupo, mama yetu radhiallahu anha alikuwa yupo, lakini mtume alimwambia nini? Kama Allah atanibadilishia mke ambaye ni mbora kama nani? Kama Khadija. Ah, sisi hapa tulikuwa na baba. Wewe mwenyewe mama. Wewe unaona hivi na hivi na hivi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitizama akamwambia, bwana hakunipa mke mbora kuliko nani? Kuliko Khadija. Yaani ungesema kujoka mtume kwa ungesema uongo. Afala billahi min dhalik. عفو ساسا لكوفة أخوان ولعيذ بالله ولعيذ بالله أولي في موضوع نعمت محمد السارق المصدوق لا السارق الأمين أولي في موضوع ما ناكي نسيفة أبايو أخو في كيكاتا حديدي أنتوم أبايو لصحيتي وكيكاتا لو كوكسما شوكويلي ما سيوهو بيسوم لسيما كومت محمد السالي موضوع لكيو حديثي لصحيحي يمكوجا ويوكيكاتا وكسما شوكويلي wangi kwa sababu wengine tunapenda kuzitafsiri kinani hii ki science au wakati wetu, mpaka wangu anakuambia ki kwa wakati wetu huyo hadithi ingetafsiriwa kwa hadithi yetu, hiyo hadithi haitumiki. Sheikh, ikiwa utakataa hadithi sahihi alikuwa unaijua, basi wewe ujue kwamba ukasema kwamba hiyo hadithi si yenyewe, hali yakuwa ni yenyewe na unajua, basi wewe umemtuhumu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na uongo. ونعيذ بالله ونزوجت كيلي. نفيلي الخيانة. الخيانة كفاني خيانة. أما كفاني خيانة لبالي أنتو ميامريش وفكيشة إيذي وهو نفكيشة فنجينة. مون إيه ديو نيتا خيانة. أول متوما لما بكوني ونفكيشة منغات فنجينة ونويكا وكو أو تاكي وفكيشة. يعني خيانة. ما هي ناكوجة مسلام وكاتو تندلا كويكا بيدا. كما سكوش كنا بيدا نيجي شيخ. والله إني أتاري. Kuna vitu vingi vinawekwa ndani ya dini ya maajabu. Siku hizi sasa kwenye mitandao ba mtu anakuambia sijui kama nini, anakuambia sijui kuna Juma Mubarak, hizo zinarunga zinaruka kila pazi Juma Mubarak. Juma Mosi Mubarak. Sijui zina nani Mubarak. Zaidi watu wanakuta mko Sheikh, ndugu yangu Muislamu, hii unatoa wapi? Jumapili Mubarak, Juma Moja Mubarak, Juma Mosi Mubarak, Juma Idi Mubarak. Zinatoka wapi? Hizi Juma Mubarak mtume alisema haiko haiko katika nini? Wewe hatuna shida nayo shekhe. Ukifanya hivyo maana yake mtume anakutufikishia hali yako anajua. Maana kuna ukiua mtu wa bid'a na unazijua hizo bid'a, unaziweka ujue unaleta khiana. Ule mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana kwamba hakufikisha, na ndio maana unapaswa kufanya nini? Kujitenga mbali, jitenge mbali na vitu ambavyo havimo ndani ya dini. Kuvileta ndani ya dini, ukivileta basi maana yake wewe unamtuhumu sallallahu alayhi wasallam wa li'ayyidh billah kwamba hakufikisha, alifanya khiana. Sasa kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam unapaswa kumfahamu na kumfuata na kumpenda, kujua kwamba yeye sio mkhaini katu, hakufanya khiana katu, hakusema uongo katu, hakutufikishia uongo katu. Alitufikishia yote habari ni kweli, na yote aliyotuma kufikisha ni kweli alifikisha. Ya tatu, Ambilata. Hapa ni kinyume na nini? Ni asifana. Kwamba uone kuna penye akili yake ya kutulika sawa. Au kwamba unaona yaani hapana Sheikh, hiyo hakuna. Sallallahu alayhi wasallam alivyofikisha
hautopata zaidi ya ilivyofikisha kwamba ni bora zaidi, haiwezekani. Na ndio ana Allah subhanahu wa ta'ala alisema nini, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, alafu anasema ilikuwa kwa mtume, ilikuwa ni nyinyi kiongozo kwenu kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswa kiigizo. Hakusimamia hapo hasana kizuri, kwani hakuna zaidi ya hapo kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kielimu ni upeo wa juu sana, kiamana alifikisha yote, kiukweli yote alifikisha, ni ukweli akuleta uongo ndani yake, walkitman au kuficha, na kuficha kitman kia kuleta mbibu wete hivi, kuleta kidogo wete ificha hivi, sallallahu alayhi wa sallama, usije ukamfahamu hivyo, au usije ukafanya vitendo vya kuashiria hivyo, sallallahu alayhi wa sallama. وصفات الجائزة في حقهم هي كل صفة يمكن اتصافهم بها باعتبارهم بشرا يفعلون ما يفعل سائر البشر كالنكاح، ويصيبهم ما يصيب البشر من الأعراض كالأمراض المتعادة وقيل غير المنفردة. هذا تقسيم ذكره بعض علماء العقائد، وهو تقسيم صحيح لا يعارض دليلا عقليا ولا عقليا، والله أعلم. Yaani sifa zingine ziko jaiz za kuwapa, ni jaiz, ni sifa ambazo tunawasifu kwao kwamba ni watu, naam ni watu, na wanafanya yale wanayofanya watu, naam atakula atakunywa, ni mtu wa kawaida, mtu. Lakini sasa yeye huyu mtu alichaguliwa na nani? Allah. Alafu yeye hawagi na khiana. Pili, msema ukweli. Tatu, hafichi. Nne, mwenye akili. Yani sifa ambazo mwana wanadamu sisi wa kawaida sifa tujenezi. Tamkuta mtu ana akili lakini kujikhiana yupo. Huyu mtu hana khiana lakini akizaka azende vizuri. Yeah? Utamkuta na akili na khiana lakini unakuta kuna uongo umechangwa kidogo. Au unakuta hivi na hivi na hivi lakini unakuta vi lazima. Lakini mitume salawatullahi wasalamu alaihi wenyewe, hiyo kamwe hapana. Ni watu naam, lakini wanaoa, unaona ba, wanaoa kama vile watu, na wanafanya biashara, wanaweza kufanya kila kama vile watu, kama vile watu wengine. Na ambayo yanawapata watu katika magonjwa, na yeye anawapata mitihani, anawapata na kwanza mitume ndio wanapewa mitihani kuliko hata watu sisi watu wengine. Wana huwa wanapewa mitihani kuliko zaidi ya watu wengine, na mitihani yao inakuwaga ni double kuliko sisi mimi na wewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia kuwa viongozi, basi na wenyewe ndio wanapata kufanya nini, anawapa mitihani zaidi kuliko sisi. Mpaka wewe useme eva kiwa mtume hivi na mimi nijue vipi? Ndugu yangu Muislamu, kwa kusimamisha hapa leo, tunakufahamisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuomba ukisikia Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya nafsi yako pajai faraja, unasema yule ambaye imetumwa ni rehma kwako, yule ambayo kaa mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma ananiokoa na moto wa jahannam kwa kumtumia huyu hapa, mtu ambaye ananihurumia mimi kuliko nafsi yangu ni yeye hapa, mtu ambaye ni msema ukweli, alifikisha masimani yote, alisema ni ukweli, ukweli ndio kuwa mtupu na hakuna ukweli zaidi ya huo, mtu ambaye yeye aliamana yote alipewa kufikisha alinifikishia, mtu ambaye ana akili, hakuna sukoma akili, ikiwa na akili ya watu ya akili yake, hakuna mwenye na akili zaidi yake, na wala hawezi kufanya nini, khiana, aseme uongo. Unaona, ukimwamini hivyo kumjua mtu Muhammad, hiyo ndiyo aqida sahihi ya kumfahamu mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ndugu zangu, inshallah moja mbili na kujibu, alhamdulillah. Naam, naam, shukran Sheikh, barakallahu fik, nashukuru sana. Basi inshallah ndugu zangu Waislamu ambao kama una swali, inshallah kama kawaida yetu
unaweza kubonyeza star kwenye simu yako mara mbili, ili line ya simu yako kutoka kwenye mute na upate kuuliza swali lako inshallah. Karibuni, karibuni mwenye swali. Naam Sheikh, na swali mimi wakati wa kusubiri maswali, swali langu ilikuwa ni kuhusikana na yale ambayo umezungumza, kama sikusahau, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alisema kwamba elimu ni qala Allahu na qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi au miaka hii ya karibuni ni kwamba kuna Waislamu au makundi ya Kiislamu ambayo kwamba yamejitokeza na kuanza kufanya hesabu zao au kufanya nini, bahthi au utafiti uliokuwa hali ya juu kisayansi, wakatokea kuita kwamba ni sayansi na teknolojia katika Qur'ani. Unaona? Mm. Na wanapiga hesabu zao kadhaa na wanavumbua baadhi ya mambo ambayo wanayavumbua. Na kuna wale bila shaka na wengine wanafanya tafiti zingine tofauti ambazo sio science technology, na kuna wakati mwingine zinakuwa zinaelekea kwa ni sawa sawa na wakati mwingine ndio hivyo tena. Sasa elimu kama hii kuisoma kama Muislamu na kupata mafunzo kama haya ambayo umezungumzia siku hii ya leo, inakuwaje katika Uislamu na au katika akida ya Kiislamu? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. علم نعم لا يكوي توما أي جاوة ما تتيزو، لكن كوي علم كوي توما ما كوي تنقلي زنبلة كتابة الله لحديث زمت محمد صلى الله عليه وسلم أقول لكم نقود تتيزو وسبابه hii ni ukhuli albashar, akili za wanadamu. Na akili za wanadamu inakuwa pako nini? Pako na nini? Hudud, pako upeo. Lakini ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja ambao ni ukweli, ukweli ambapo upeo wake na baada upeo ni ukweli mtupu. Kwa mfano mdogo, akili ya mwanadamu miaka inaisha, walichukua kwamba dhani roho ya nguruwe ilikuwa iko na saizi ya roho ya mwanadamu, walikuwa wanaweka. Baadaye walipofanya palikuwa sawasawa, walipoona tesiri vinaenea na kila kitu pake. Lakini baada ya miaka kwenda, walikuja kugundua watu ambao wanatoa hizo roho wanakuwa nakufa na bakteria nyingi sana, mbaya sana. Wakatoa kwa wakati ule aliona ni sawa, ni munasaba. Sa Ibn Taymiyyah rahimahullah aliposema kwamba al-ilmu qala Allahu wa qala ar-rasul, maana yake Allah aliyozungumza Allah na aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna munakasha. Maana yake ni ukweli, yani wewe ukiupenda ni ukweli, ukikataa ni ukweli, akilako kubali ni ukweli, akikataa ni ukweli. Na sio kusema eti kwamba ni udikteta, la. Fal'azillah min dhalika wa ta'ala Allah amma yaqulun. Lakini yani ni ukweli ambao hauto ukimbia upendo usipendi. Wewe utakwenda, utazunguka, piga zuria, utakuja kuta pale pale, ndio ukweli huo. Lakini ya wanadamu tunaita maarifa. Hatuiiti hajo wa wewe tuma ilmu maarifa. Na katika maarifa yako maarifa ambayo yanakutana na ilmu, au wanayo naita ilmu. Unaona? Lakini ni ilmu ambayo inatoka katika maarifa. Na hapo sasa katika nini maarifa inakuwa ni ilmu dhanni, yani ilmu ya kufikiria. Unaona? Yani kudhania. Sasa wewe mwanadamu tunaita ni maarifa. Lakini kuisoma, je, mimi kuna matatizo? Ah, kuisoma kafahamu, hakuna tatizo. Ila kuanza elimu, unajua hii iko kinyume na Qur'ani, alafu unaenda kuisoma hiyo, ndio unakwenda kusoma. Hapo unafanya makosa, unajipeleka matatizo mwenyewe. Lakini unaenda kusoma nini, sasa zimezunguka namna gani? Allah kazizungumza, inazungumza namna gani? Uko sawa? Ah, wallah ahlan wa sahlan. Lakini yale unayoyasoma sio ndio yaje, hiyo maneno ya Mungu yatafsiriwe na haya? Hapana, haya yatafsiriwe na maneno ya Mungu, yakifuata yakiambatana maneno ya Mungu, basi haya ya huyu mtu yana ukweli.
yakikosana na maneno ya Mungu, maisha ya mtu ni ya uongo, ya Mungu bado ni kweli yale yale. Nafikiri nimejibu Sheikh wangu. Naam Sheikh, umejibu vizuri sana, umejibu kabisa. Barakallahu fik, nashukuru. Fikum baraka. Naam. Na hakuna Sheikh. Naona maswali leo hamna, hiyo swali moja liko liko nalo siku hii ya leo. Sala tuombe dua basi inshallah. Naam Sheikh, niomba radhi kidogo kwa sababu niko niko katika mazingira sio kwa mazuri. Ningeomba tusomee dua leo inshallah, labda mara ijayo tena. Tutakuwa tayari. Hakuna mtu mwingine kwa kwenye line huko. Naam. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وأنت تغفر الذنوب جميعا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نسألك التوبة قبل الموت ونسألك الشهادة عند الموت. اللهم يا رب العالمين إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولأولادنا وأزواجنا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لمعلمينا ومشايخنا وكل من علمنا حرفا من كتابك يا الله، فاغفر له وارحمه وتجاوز خطاياه يا رب العالمين، واغفر لهم ولنا. اللهم يا رب العالمين إنك نسألك أن تجعل خير عمرنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. نعم نعم، شكرا، بارك الله فيك. إن شاء الله هذه ويكي جايتينا هناك مجالي. سبحانك ربنا عزك عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.